Harambe! Harambe! Nauga UDA boko gawera no wera UDA! UDA! Nauga wera no wera mukauga besha muhuko. Wera no wera! Wera no wera! Sisi nataka kuambia hawa. Nyinyi mlichukua mashamba ya Maumau. Munaenda kuchukua nywele yao. Hatujui mnapeleka wapi. Mutafute watu ya Maumau, murudisha mashamba yao. Kwa sababu watu ya Maumau wanazikwa kwa public cemetery kwa sababu mlichukua mashamba yao. Sasa mnawahangaisha kuwakata nywele, hatujui wapi mnapeleka hiyo nywele. Adu amochadale mokora wa manaja bono. Ni adu aigana maruga na William Samoei Ruto. Kawajiko ni adu zetawela. Kawanjiko amefanya kazi. Mutamurudisha. Mutamuongeza miaka ingine tano. Wangapi wanasema Kawanjiko amefanya kazi kwa UDA? Harambe! Asante sana. Hey, mshada! Mshada! Harambe! Harambe! Haya, adamu shada dikiriria hii. Mudhenyo waka na oroka. Hiyo diyo siku muhimu sana ya Kiambu. It will be make or break for Kiambu. Watu wa mshada, watu wa Kiamba, watu wa Kiambu. Na musihi kabisa. Thursday mukienda kuchagua viongozi. Tafadhali tusichague watu wa kusema. Tuchague watu ambao wamefanya kazi na inaonekana. Na wasihi safari hii tutafuta kiongozi amejitolea kwa kazi ya kuongoza. Tutafuta kiongozi ametenda. Tutafuta kiongozi mwaminifu. Na bauliza huyu anena wa jango amesimama kiti ya ugavana wa hapa Kiambu. Tafadhali mudipatia hiyo kula yenu ya Kiambu. Hii Alhamisi inakuja. UDA! UDA! Asanteni sana na Mungu ambariki. Haya. Haya vijana hamjambo. Harambe. UDA. Sasa yangu mawili tu. Ya kwanza vijana tusikilizane. Tusikizane watu wetu wa Moshadha. Tusikizane. Yani watu wa Moshadha, mumeona hasla amefika. Na sisi tunasema serikali ambayo tunaunda sasa ni ya nani? Na mimi nawauliza rais wa Kenya hii mwaka tunaanzia ni nani? Wache nisikie majina yake yote. William Samoei Ruto. Sawa. Na mimi niwaambie ya kwamba huyu rais wa tano akipata hii kazi na tutampatia kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu na kwa zenu. Hii ndio itakuwa wakati Kenya itaandika historia. Na haswa sisi wa Mount Kenya hapa ya kwamba ukabila umekwisha. Tuko pamoja. Basi mukumbuke tunampatia kiongozi wetu hapa William Samoei Ruto kura kwa rais. Na mimi wenu wa Matangi naomba kura yenu nikuwe gavana wa Kiambu, tuendeshe hii kaunti vizuri, si ndio? Haya, asanteni. Asante. Harambe! Watu wa Moshadha, mimi naitwa Muturi Wanduthi na natafuta kiti ya governor county ya Kiambu. Naomba munikumbuke Thursday, munipatie kura zenyu mpaka zitoshe. Asanteni sana. Haya. Moshadha Moshadha! Ruto! Ruto! Hasra! Hasra!
Anomesha na mure yaga. Mure wakuo. Anasia zirakala. Haa ne wa mure. Chave wa mure hamezula. Ito tola higa zote na uruna mwodo. Neguo. Kero tolega yata na wako ndari yoguwa. Neguo. Tuatikia ziko higa nare ya mero wako ere. Neguo. Toinokia domo siye. Neguo. Todoleka zirikari ya mwana inchi wa kawaida. Todoleka zirikari ya mama mboga. Todoleka zirikari ya mwodo wa mboga. Todoleka zirikari ya mwodo tayo na kiene. Neguo. Neguo. Neto la higu zaria. Nagida mtike choe. Nagida nilo hanyi mosha za. Naka kutila hake na mkia liya mwodo maike. Nade mosha wakariye kazo. Nogo mwadu uleka wajiko. Ola toa mekira. Nogo toka ame. Naito mwadu mwadu Musada oye! Musada oye! Harambe! Harambe! Adwa musada mwe kuo. Na adwa kia ba. Neto wake na muna nigo soka goko. Toro neto wake tahede ya kawajiko na UDA. Na mwge kia kawajiko bere. Na ninyo mwa bere ya kia makia UDA. Na nidhegio muno. Kwa sababu tuko na mikutano mingi niko na ujumbe moja. Ujumbe moja peke yake. Rais wetu serikali yako imetengeneza budget juzi. Na hiyo maneno ya budget ya juzi haijaangalia bei ya bidhaa ambazo zimeenda juu sana. Na tunasema kama serikali ya hasura, sisi kitu moja tutafanya ni kutengeneza supplementary budget. Ya kuagusa bei ya unga, kuagusa bei ya gas, na zile bidhaa zingine hawa wananchi wanatumia. Kanatiku wa doito. Na nataka niwaeleza hivi ile watu wanatiita NCIC. Na musikia vizuri. Mimi Dede Nyoro nikiwa hapa Mosadha, nimesema hatupangui ngui. Na nimesema watajua hawajui. Na nimesema tutarida kula. Kama kuna kitu mnaweza fanya, mfanye saa hii. Na musikae sana. Watanione kule hasura, kule hasura, kule hasura. Hey! Gaidi ya siyo moriganeti ya mwera, hey, kau! Hey, kau! Karoko wa adangwa! Senetare wa UDA bila kupingwa. Simamo ni Ohio. Na ideto tiradura jabene wetu Ruto. Uliwasikia juzi wanakataa tuseme maneno ingine kama hatupangwingwi. Wanakataa tuseme maneno ingine kama odhamaki ne wito. Niende rake nire todo hena kiugo matana togini atuge. Kiugo keune mogoroki. Sinio hiyo. Todo ni maame nyamogoroki ya kuo. Maame nyamogoroki ya hau. Kwa hivyo na waomba. Tarehe 14 tutokeleze. Tuchague viongozi wetu na UDA. Karoko adangwa. Senator wakua santi sana. Watu wa mshadha hamjambo. Mumeshikilia hasla. Na kawajiko. Haune hotore. Nemo kwa nariyo guaya. Nemo kwa vako. Lakakinye hau mwadhani ya mwadhime. Arambe! Watia mwadhaga. Mwadhi oho. Onani ete oho. Mwadhi ere atereere. Mwana nyete rata inyue. Eh? Ate kuo. Dweka MCA. Dweka MP. Ate gavana. Wakiabu. Mwathani ya roho osuo. Bana mheshimiwa naibu wa rais. Mheshimiwa naibu wa rais. Mimi niko na wewe. Na ukiniona hapa kila kitu iko sawa. Kitu tungeomba. Ulete pesa mashinani. Na mimi nianze fuliza ya wa Kenya. Tunasikizana? Tuyambwe?
arehe mbia gicagi na niä ndä cirebuliza wakomba ngiri ikå mi å karä ngiri ikå mi na igana rä thä iniä wa wiki cigana atä rä gå tinio twä mbere kana tå tirä mbere hau nä ho tå rä na mimi ntawambia tuheshimu mheshimiwa rais kwa sababu amechaguliwa, lakini tumwambie na yeye atuheshimu. Miaka imefika ya kwenda nyumbani, turaiguana tuyamwe oleoge mulerwa te uhuru ainukari ate gutire mundu wa gututongoria. Wanasema ati mheshimiwa Uhuru akienda nyumbani ati hakuna mtu ya kuongeza wa Kikuyu. Niende kuonejiganete kadiganete nejiganete nyoni aina guoko. Mungu awabariki. Thank you. Geithekai Mwathani agocwo wamuratha wamuratha. Niä no mwaka må thikä rä rie må kirä te tondå må ngä kä ona må tumia må tungatä ri arä gwä kä ra må buto githä ti kå ru githä to mwaka andå metuä re matua nä må rora ta harä må ndå å gå tå banga githä tå tiä bangä te ithuene nä må rora ta harä andå tå ratindä kä rä rio githä tå tithiä te nä ngoro kwenda. Wamuratha å yå na mamioka mathä na no gå thira mathiraga mamioka ciana ikahona mamioka gå kagä a irio tå kauga maitå niä ndikamwetarä twa ä na ndikamå tengå ndä mwä taga kä ani wanyoneire ngai wakwa mweri ikå mi na inya mweri wena maitå wa kauntä nä an Wanjikå nake president agathurwo nä agathurwo rathimoinä ngai jeciä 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 mko salama. Ambia jirani yako mama Mwiko amefika Mosadha na napenda jeshi ya Mosadha sana. Si nimetosha kukua women rep, mtanipatia kura za women rep. Nawapenda sana mwa mwa mwa. Morega nikaba ngai å ngä rathima må ndå å mwe mau nä ma mahoya makwa atä ngai ararathimo mwe kwanyu na må kä rathimwo na ni mwä kä atä a nä må kwoya gä tä kä a women rep nä ndä arä irie kå må nyitä rä ra nä ndä arä irie kå mwaragä rä ria na harä a må gekä ra kura yakwa må gekä ra yaå ugai wega må gekä ra yaå yarutwo nä guo koguo harä a barotinä nä Lois Kim, God bless you and thank you very much.